vijana, mchungaji Fellowship anawasalimu sana. Lakini pia kabla sijaja hapa nilipita kanisani pale Kendo, nikakutana na mzee wa kanisa Joseph Taylor, ambaye pia ndiye mlezi wa tukasa katika jimbo la Mara. Naye anawasalimu. Alitamani awepo, lakini kwa sababu ya majukumu ya kanisa hakuweza, lakini siku nyingine tutakuwa pamoja naye. Hesabu siku zetu. Nimesemaje? Na tuombe. Tunakushukuru rafiki yetu na baba yetu, Mungu muumbaji, Mungu unayestahili kuabudiwa, kwa asubuhi nyingine tena hii ambayo umetupatia sisi wana na binti zako. Tumekuja kwa unyenyekevu tukiwa ni wadhaifu na wadhambi. Mioyoni mwetu tuna majeraha katika wiki hii. Wengine wamepitia shida, wengine wamepitia changamoto, wengine wana madeni, wengine wana ugumu katika masomo yao. Shukuru kwa maana umesikia, ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Utufundishe kuhesabu siku zetu. Fungu kuu tumesoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 90 na ule mstari wa 12. Mungu naye alitoa watu mbalimbali. Wapo watumishi wa Mungu walitolewa katika field ya uvuvi. Wapo ambao walitolewa katika ukulima. Wapo ambao walitolewa katika kufanya biashara. Wapo mfano kama Mathayo alikuwa ni mtoza kodi, alitolewa akaingizwa katika kazi ya nani? Kwa hiyo wapo ambao walikuwa ni wasomi, lakini wapo ambao hawakuwa nini? Wasomi. Wote Mungu aliwatumia. Na zamani kusoma ilikuwa sio CV ya wewe kufanya kazi ya Mungu. Yaani ilikuwa sio CV. Wapo watu wa Mungu walifanya kazi yake hawakuwa na elimu kabisa. Msomi pekee ambaye alitoka katika Biblia ni Musa pekee yake. Yaani katika manabii wasomi alikuwepo ni Musa. Musa alipata elimu ya duniani na elimu ya kijeshi. Nakumbuka jeshi la wakati ule la Misri, kama ingekuwa leo hii tungesema ni kama lile jeshi tunalolisikia kule Urusi, Cuba na Marekani. Biblia inasema kwamba Misri ilikuwa ni kitovu cha elimu na ustaarabu, kijeshi na kifalsafa. Musa alipata elimu yake yote ya jeshi. Alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mkuu wa majeshi wa Misri. Kama ingekuwa leo hii hapa Tanzania, tungesema kwamba Musa alikuwa katika kile kikosi maalum cha makomando wa JWTZ. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anaandaliwa kushika nafasi ya juu kabisa. Na kumbuka wakati binti Farao amemchukua, alimpeleka katika mazingira ya jumba la kifalme. Alilelewa pale na mama yake. Bila ya binti Farao kufanyaje? Kutambua. Kwa hiyo alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Uwezo wake ulikuwa si wa kawaida. Na ndio maana Musa alikuwa na uwezo wa kumpiga mtu akamuua, asipige kelele na wala mtu yote asijue. Sio kama unanielewa? Yaani anakushika, anakupiga, anakuua, anachimba kaburi mwenyewe na mtu yote asigundue. Wakati ule ameona Waebrania wakiteswa na askari wa Misri, aliumia. Akaenda akamfuata yule askari wa Misri, akampiga, akamuua, akamzika. Huyo mtu si wa kawaida. Yeye ana uwezo mkubwa sana wa kijeshi. Na ukitaka kujua tuna watu wa namna hii hapa nchini. Siku Rais Samia akija hapa kusoma, sema labda pale Mkenya, huwa kunakuwa na usio wa chuma au kama sio. Akiwa na utubiwa, uje uchanganye akili zako zikwambie uruke ile kamba. Yaani kuna wataalamu wa usalama wa taifa, yaani watakushika maeneo, hautajua, hautahisi chochote, lakini ukizinduka uko sehemu. Haleluya. Yaani uko mahali pengine kabisa. Kwa nini Musa huyo unamuongelea? Na panapokuja katika hoja za kiroho, Mungu anaweza akatumia elimu zetu za hapa duniani, lakini sio sifa ya kutumiwa na Mungu. Ndio maana Musa alipotaka kuleta elimu yake ya kijeshi kama sifa ya kutumika na Mungu, elimu yake ya duniani kama sifa ya kutumika na Mungu,
Mungu akamwambia Musa, inabidi nikupeleke katika shule yangu ya kiroho miaka 40. Ili ujue kwamba sitaki physics wala biology. Naweza nikatumia hiyo mathematics, naweza nikatumia hiyo chemistry, lakini sio sifa ya kutumika na mimi. Miaka 40 yuko Midian anachunga kondoo. Kwa anajifunza tu elimu ya kiroho. Miaka 40. Ndipo akaamua kumwandikia Mungu shahidi katika Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 mstari wa 10 anasema ya kwamba miaka ya maisha yetu ni 70. Na ikiwa tuna nguvu sana ni miaka mingapi? 80. Tena kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana wakati unapita upesi, nasi kutokomea punde. Anamaanisha kwamba miaka ya mwanadamu ambao Mungu atamwekea baada ya dhambi ni miaka 70, na akijaliwa nguvu sana ni miaka mingapi? 80. Lakini anasema ndani ya miaka 80 hii kumejaa taabu, kuna shida. Lakini nataka nikwambie, Musa anakuja kujutia miaka 80 imefika. Anamuuliza Mungu, je, mzee anatembea na fimbo anaweza kukutumikia? Ni kama anasema, hebu tujaribu kurudisha siku nyuma nifanye kazi yako. Kwa sababu gani? Mama yake alimfundisha kwamba wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, wewe ni mnaziri wa Bwana. Umepewa akili ya kukariri. Wapo wengine wako magerezani wamefungwa wakiwa na tumaini ya kwamba tumefungwa duniani, lakini mbinguni tumefanyaje? Tumefunguliwa. Wakati wewe una nguvu za kumtumikia Mungu katika mazingira yako yale ya masomo. Wapo wengine wako sasa hivi kule Irani. Wapo wengine sasa hivi kule Palestina wamejificha katika maandaki. Wengine wanasema Mungu angalau tupatie dakika 2, dakika 3 tuseme ya kwamba wewe ni Mwokozi, wewe ni Jehova, lakini wameshindwa. Kama ni katika mahitaji ya chakula, maradhi, afya atakupatia. Anachokihitaji ni wewe kuhudumia ujana wako ipasavyo. Haleluya. Amina. Na watia moyo zao. Muda tulionao ni mchache. Si punde atarudi. Na anasema atarudi kama mwizi. Jiulize, kila alichokupatia, je, akirudi atakuta nacho? Nikutie moyo ya kwamba jiandae, Yesu anakuja. Muombe Mungu akupatie hekima, na leo tutaomba. Atupatie hekima ya kuzihesabu siku zetu. Tujue kwamba siku zetu ni miaka michache sana. Tuwekeze katika mambo ya mbingu. Tukipombe katika kumtumikia Mungu. Mambo ya duniani yanapita kama upepo. Nataka niwahakikishie, ukiweka hazina yako mbinguni, kule haiharibiki, kule hailiwi na nondo, kule haiharibiki kwa kutu. Nataka nikuhakikishie, ukifika mbinguni utapokelewa kwa shangwe, na utakaa katika kile kiti cha mbele, kiti kikubwa ambacho kinakusubiria. Cha muhimu ni kukaza mwendo na kushikilia nafasi ulionayo. Haleluya. Ndio kama ni ombi yako ya kwamba Mungu, yako mengi ambayo nimefanya, mengine sitamani hata kuyasema, lakini mengine najua katika moyo wangu nimekosea, nimeabudu sanamu, nimesifia, nimezini, nimeiba. Unayajua Mungu, unayajua. Ongea naye katika sauti ya pole. Na leo unatamani ya kwamba katika ujana wako uliopo sasa hivi na uliobakia umtumikie Mungu. Uwe kama Daudi, uwe kama Yusufu. Ukifika katika umri wa uzee, uanze kuvuna matunda ya kilimo cha ibada. Ikiwa kama ndio ombi lako hilo, na unasema kwamba Mungu nisaidie, nitie nguvu, niimarishe, niongoze, nipambanie, nipiganie, kwa nini usisimame kwa pamoja utaimba wimbo na msuni wa tano? Napenda kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mbele yenu ni Eshaki Baraka, akiwa kama mwenyekiti wa TUCASA, chuo cha ualimu kusoma utalii. Mazingira haya tuliopo ni mazingira ya chuo chetu cha ualimu kusoma utalii. Hivyo kwa neema na baraka nyingi
tumeweza kupokea wageni kutoka eneo kuu la jimbo na kwenye kanda, ambapo tunaye mwenyekiti wa kanda, tunaye mwazini, tunaye mwenyekiti wa jimbo na pia tunaye mwenyekiti msaidizi wa jimbo. Naitwa Ibrahim Samuel, ni kiongozi wa kanda ya Msoma mjini. Kanda ya Msoma mjini ni kanda ambayo inaundwa na vyuo 8. Moja ya hivyo vyuo ni Msoma Utalii. Basi leo nimeweza kufika katika chuo cha Msoma Utalii. Kama mnavyokiona, wanafunzi baadhi wakiwa katika majukumu ya kila siku na wengine wakiwa katika ibada. Lengo kuu la kufika katika chuo hichi ni kuona uhai wa wanachama na kualika katika mkutano mkubwa. Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Ismaili Musa na ndiye mwenyekiti wa TUCASA jimbo la Mara, lakini ndiye mwazini wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania katika ngazi ya TUCASA. Leo tumepata mbaraka wa kuweza kuja kuwatembelea wanachama wetu katika tawi mojawapo la kanda hii ya Msoma, tawi la Msoma Utalii, na tumekuja kwa lengo la kufanya ibada, na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya ibada na tunaendelea na ibada ya Sabato, lakini tunategemea kuja kuwa na mkutano mkubwa wa TUCASA jimbo la Mara, kwa maana ya Sabato ya jimbo ambayo itafanyika tarehe 23 katika viunga hivi. Tunategemea jumla idadi ya wanachama 400 ambao watakutana kwa lengo la kufanya uchaguzi wa kanda pamoja na uchaguzi wa jimbo. Hivyo nikukaribishe katika mkutano huo na katika Sabato hiyo, kuambia kwamba utabarikiwa kwa mafundisho makubwa ambayo utapewa na mchungaji wetu wa jimbo la Mara, Pastor Mshitu, pamoja na maafisa mbalimbali kutoka conference. Mungu awabariki.